sio vya watu milioni, lakini yule ambaye au wale ambaye umewalenga kwa ajili ya siku hii, Baba mapenzi yako yakatimizwe. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kujitukuza. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kwenye neno, nataka nikuhakikishie baraka itakayotoka mahali hapa leo hii itakuwa ni baraka yako ya kudumu. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba utakwenda kuipoteza. Hapana. Itakuwa ni baraka yako ya kudumu. Lakini unahitaji imani yako ikachanganyike na neno ili tunapokwenda kufanya maombi Mungu akatende. Kumbuka kwamba Mungu halazimishi. Ukiwa tayari anatenda. Na ndio maana nakusoma kwenye hadithi ya mpanzi, wengine walipata 30, wengine 60, wengine 100. Kwa nini? Kwa sababu inategemea udongo. Udongo wako ni moyo wako. Unategemea uko tayari kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako twende tukasome neno la Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Huu ndio mstari wetu tunaosimama nao leo hii, Kutoka 23 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Such a powerful promise. Kwamba sio tu kwamba mimba hazitoharibika, lakini hakutakuwa na tasa. Lakini kuna kitu kingine ambacho neno la Mungu limetuhakikishia, kwamba na siku zako Bwana atazitimiza. Kumbe basi kuna connection katika kuzaa. Kuna connection katika kuhakikisha mimba haiharibiki. Lakini pia kuna connection katika fertility. Kwamba mtu ambaye yuko fertile, siku zake zinatimizwa. Na tusiangalie tu utasa wa tumbo. Nataka tuangalie utasa in its totality, ambacho ndio kitu ambacho tutakwenda kuangalia mchana wa leo. Lakini sitaki kwenda mbali sana. Nataka unapokaa, unaposikiliza, nataka uanze kumuuliza Roho Mtakatifu, kuna utasa gani kwenye maisha yako? Sio ule kwamba wewe uko hapa. There is something. Inawezekana una kitu hiki lakini hiki hakijafanikiwa. Inawezekana uko vizuri katika sehemu fulani lakini sehemu nyingine haijafanikiwa. Wakati Yohana anatuambia kwamba mpenzi, nataka ushamiri kama vile roho yako inavyoshamiri. Kwa hiyo kushamiri sio tu katika kiroho. Kuna vitu vyote ambavyo Mungu anataka kuvipata. Unajua sometimes kuna watu wanataka kuwa so deep, wanaangalia tu katika ulimwengu wa roho. Lakini kumbuka, sisi ni roho lakini tunaishi katika dunia hii. Na kwa sababu tunaishi hapa, lazima pia tushamiri katika sehemu nyingine za maisha yetu, ili tuweze kuonyesha ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Ufunuo 5:10 inatuambia kwamba ametuweka sisi kuwa wafalme na makuhani. Unakuwaje mfalme kama haujamiliki? Unakuwaje kuhani kama haujamiliki? Kwa hiyo tusiangalie tu katika Mungu anataka kushamiri katika kila sehemu ya maisha yetu. Na ndio maana leo hii ametufikisha hapa ili aweze kutupa nondo, lakini pia ili aweze kutufungua katika kila nira ambayo imekuwa inatuzuia ili tusifike katika kushamiri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe Pastor Lucy atatupa neno la kufungua kwanza. Tukishamaliza tutapata praise and worship tena. Tutapata ministration, alafu tutakuja kuangalia neno kuu. Baada ya hapo tutakuwa tuna maombi. Kutakuwa kuna maombi ya different groups, kutakuwa kuna maombi ya pamoja, na mtumishi wa Mungu atakuja pia kusema na sisi. Askofu atakuja pia kusema na sisi na kutoa unabii kwa watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu wakati Pastor Lucy anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu, jina linalopita majina yote mbinguni na duniani. Haleluya. Wanawake vigelegele msikie. Hapa sasa kuna wanawake ndani ya nyumba. Haleluya. Hiyo ni ishara kwamba tuna wanawake ndani ya nyumba. Mahali popote unapoona kuna mkusanyiko wa wanawake, mahali hapo kuna uwezekano wa kuwa na uhai. Karibu 99%. Wangapi tunakubalia 99%? Haleluya. Mahali popote anapokuwepo mwanamke ni mahali ambapo pana uhai 99%. Na tukijipendelea sana tunasogeza zinakuwa 100.
Haleluya. Kwa hiyo ninapoona wanawake mbele yangu ninapataga assignment. Hiyo ni assignment yangu. Natamani kuongea na wanawake kila wakati ninapowaona. Kwa sababu akipona mwanamke mmoja nimepona taifa. Haleluya. Akifunguliwa mwanamke mmoja nimefunguliwa taifa. Ndani ya jamii ya nyumba 10-15 wakipatikana wanawake watatu ambao ubongo wao unafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Yuko vizuri kila maeneo. Hiyo jamii itabaki salama. Na ndani ya kanisa kukiwa kuna wanawake watatu wanne ambao wanajitahidi na wanafanya vizuri, hilo kanisa litabaki kwa salama. Haleluya. Kwa hiyo nipigie makofi kwa mwanamke ambaye uko tena kwenye semina hii. Na mimi nina habari njema kwa ajili yako. Tumeitisha semina ambayo inaita Mila za Utasa. Haleluya. Na wengi wakisema utasa wanafahamu kwamba ni utasa wa tumbo peke yake. Wengine labda wanapata mimba zinatoka. Wengine labda wakipata wanazaa watoto wanakufa. Wengine labda hawajapata kabisa. Haleluya. Lakini mimi nataka nikupeleke kwenye maeneo tofauti tofauti ya utasa. Lakini wakati unajiandaa kuelewa kwamba Mungu anakutoa kwenye utasa itokane na eneo gani, nataka uelewe kitu kimoja tu. Ya kwamba asubuhi ya leo Bwana atatengeneza nyimbo mpya kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana ataandika ukurasa mpya kwenye maisha yako. Bwana atabadilisha namna unavyoongea mbele za watu ulivyokuwa unaongea zamani. Namna ambavyo ulikuwa unaweza ukatokeza mbele za watu na automatic ukajikuta una uwezo wa kuwa na confidence kwa sababu ya aina ya maisha ambayo watu wamezoea kuona ukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Wamezoea kukuona kwenye muundo fulani. Kwa hiyo kama matokeo unakosa ujasiri wakati mwingine mbele za watu kuzungumza. Haleluya. Na wakati mwingine hata ndani ya familia yako unakosa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu huna ushuhuda ambao ni tanja. Huna ushuhuda ambao unaweza ukawaambia watu ya kwamba nimemwa experience Mungu kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu akifanya vitu fulani na fulani. Unakosa ujasiri kwa sababu huna ushuhuda wenye alama. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sauti ya Bwana mchana wa leo. Bwana atakupa ushuhuda wenye alama. Haleluya. Bwana atabadilisha namna ya kuongea mbele za watu. Bwana atakupa kitu cha kwenda kuwaonyesha watu. Bwana atakutia alama. Sio kama naongea na mtu. Mchana wa leo Bwana atakutia alama. Bwana atakupa kitu ambacho kila unapopita, kila unapokanyaga, watu watajua hiki ni chanda cha Bwana. Huko hapa ni mkono wa Bwana. Hatujazoea kuona mambo ya namna hii. Lakini kwa hali hii tuna uhakika ya kwamba huo hapa sasa ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu karibu sana. Nimefurahi sana kukuona. Na mimi nasema kwamba mimi peke yangu ni ushuhuda unaotembea. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mimi hapa ni ushuhuda. Kama unataka kuelewa kwamba Mungu anafanya nini kwenye maisha ya watu, niite nitakwambia. Mimi ni ushuhuda unaotembea. Haleluya. Kwa sababu nimemuona Mungu akifanya vitu mbalimbali kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikisema ninakuletea Mungu anaweza, nina uhakika na ninachokwambia ya kwamba nimekuletea Mungu anayeweza. Nikikwambia kwamba Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, mimi Mungu nitawapumzisha. Haleluya. Nimemthibitisha Mungu ambaye anapumzisha kwa watu. Haleluya. Nimemthibitisha Mungu ambaye anilisha identity za watu. Nimemthibitisha Mungu ambaye ana tabia ya kuokota mfupa huu hapa akaunganisha na mfupa mwingine, akaweka nyama ndani, alafu akapulizia pumzi, akainuka mwanadamu anayetembea. Haleluya. Kwa hiyo nina uhakika na Mungu ninayemleta kwako mchana wa leo. Nina uhakika na Mungu ambaye nimekuja kukwambia habari sana. Wakati wa mwanamke alikuwa hana mtoto na majirani walikuwa wanapiga kelele kwa sababu ya utasa wa Ana, lakini siku moja Yesu alikuja kwa Ana kwa wakati ule, akaingiza mtoto ndani ya tumbo la Ana. Hata leo tunasoma habari za
nimekuja kukuletea Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo hakuna kabisa kwenye maisha ya mtu. Akaleta neno jipya, alafu ukapata ushuhuda ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuumba visivyokuwepo vikawepo na mambo yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kanisa la Mungu. Wababa tuko sana. Anza kuyamsha. Anza kuyamsha. Hiyo imani yako uko ndani. Anza kuyambia hayo mambo ambayo unatamani kama yametokea. Unajua kuna wakati kuna vitu unatamani. Alafu ukiangalia kwenye mambo ya mwili hakuna matini. Ya kuleta hiyo vitu. Kwa Yesu. Yaani hapo. Lakini kwa kweli hakuna matini. Hebu kupeleka baba. Ukiangalia mazingira yanakata. Ukiangalia watu wanaokuzunguka wanakata. Maombi ni makubwa. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo yuko mahali hapa mchana wa leo. Haleluya. Yesu Kristo yuko wapi? Yuko hapa mchana wa leo. Naye anaomba tuimbe kale kwa wimbo kakamo ni sita itasifuria hata kama ni kapela. Mwenye kuharibu dunia wala aliyetasa kwenye njia. Jambo la kwanza, hakuna mimba ambayo itaharibika. Alafu jambo la pili, hakuna tasa kwenye njia. Lakini anasema mimi nitatimiza hesabu ya siku zako. Haleluya. Nataka nikwambie vitu utasa kwenye maeneo kadhaa. Huko utasa kwenye maeneo ya uzazi ambao wengi wamezoea, wanaita ugumba, sawa? Lakini kuna utasa kwenye ndoa, kuna utasa kwenye mahusiano, kuna utasa kwenye biashara, kuna utasa kwenye mashule, kwenye makampuni, kwenye wakati. Unakuta mtu leo unakutana naye, ana shine, ana ushuhuda, anaongea nawe vizuri, mkipishana miaka miwili mkija kuonana tena, ana stories. Kuna mama mmoja tulikwambia kwenye seminar hapa ile iliyopita. Na tukapita ndo sana tukaonana. Alipokuja ananikumbatia alia. Kaambia kuna shida nani tukazungumza kanipia nipata. Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwenye maisha ya watu. Mungu anaviachilia kwenye maisha ya watu. Alafu shetani pia naye anavitafuta vile ambavyo Mungu ameviachilia. Kama matokeo, leo una baraka, kesho unajaribu. Leo una baraka, kesho unajaribu. Sasa unajaribu kujiuliza ni nini kinachosababisha kwamba leo nina baraka kesho ninajaribu. Lakini ahadi ya Mungu inasema kutakuwa hakuna tasa wala mwenye kuharibu mema katika nchi yako, na mimi Mungu nitatimiza hesabu ya siku zako. Kusudi la Mungu anataka kukuona, anakupa mtoto mmoja leo, kesho anakupa mtoto mwingine, anakupa watoto watatu, wanne, arobaini na watano.
kwanza. Ndoa nyingi zimejikuta hapa mahali kwenye utasa. Miaka miwili ya ndoa watu wako na tena bengo na tembea na panga mipango na kufanya kila kitu. Ukikutana nao miaka mitano mama na mambo yake baba na mambo yake anakutana bali wanalala. That one is not a plan. Mungu anasema hakutakuwa na utasa. Sasa tusiangalie utasa kwa tumbo tu peke yake. Tuangalie utasa kwenye maeneo mbalimbali. Tuangalie utasa kwenye biashara. Tuangalie utasa kwenye kila kitu ambacho ukiangalia na sasa this one it was one of the. Hallelujah. Na baadaye nitakupa majibu. Na nadhani ya kuhakikisha kwamba utasa kwenye maisha yako unakoma once and for all. Nitakupa majibu na mnadhani ya kuhakikisha kwamba Mungu akikubariki ile baraka inadumu. Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha, hazichangamani na huzuni. Mungu kama habariki biashara ambazo sio mambo. Mungu akaamua kunionyesha kwamba mimi ni Mungu ambaye ninataka nikubariki kwa wazi mbele za watu. Nataka nikupatie baraka inayodumu. Nataka nikupatie baraka ambayo itaenda kizazi hata kizazi. Sasa kwa sababu nilishajenga juu ya msingi ambao mimi siwezi kuingilia kati nikabariki kwa msingi. Kwa sababu sio msingi wangu. Sijaujenga mimi. Sijui kama ni zake na msingi ninakuja kuvunja huo msingi. Wanaisha sifu. Maana Mungu alivunja msingi yote. Yote. Hivi si unaelewa? Mungu alivunja msingi yote. Nililia kama mtoto mchanga. Nilikuwa nalia asubuhi, nalia mchana, nalia jioni, nalia asubuhi, nalia mchana, nalia jioni. Nikaenda mbele za Mungu, ukumbuke sadaka. Mchana wa leo, sikiliza nikwambie. Umemkiri Yesu hujafanya makosa. Haleluya. Hujafanya makosa. Na sio bahati mbaya. Na Mungu hajakuacha hapo kwenye jua kwa makusudi. Yaani hajaacha ukae kwenye jua kwa sababu akupendi. Mungu amekuweka hapa kwa sababu anatengeneza baraka ambayo utaenda nayo mpaka kwa watoto wako. Utaenda nayo baraka mpaka kwa wajukuu. Wajukuu watarithi. Wataendelea kurithi mpaka vizazi vinne vijavyo. Kwa hiyo ila jua linalowaka ile jua linalowaka. Au watu ambao wanaona kama unawakiwa na jua wakaamua kutoka kwenye hapo mahali umetoka kwenye jua maidia, kwambie nene. Hii hapa ni sentensi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilimwambia usiniombe mama, hii ngoma ni sentensi yangu. Utapiga magoti
nisikie kidogo. Ni jua mbaya bila darasa. Huo utasa bila darasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu niomba kwa hoja hakuna kitu kwa. Endelea kwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mwambie Bwana Yesu, kama umekusudia ni mbebe msalaba miaka mitatu ili utukufu wako uonekane, nipe nguvu ya kwenda kwenye msalaba. Amen. Nisije nikakwacha njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikakutana na kundi, unajua wana wa Israeli wakati wanaondoka Misri waliondoka na watu ambao sio wa Israeli. Wale watu walikuwa wanawaambia nyumbani. Niacha nyama. Pilau. Supu ya kuku. Mananasi. Matikiti. Mnafia hapa. Turudini kule. Niko toka. Bwana Yesu asifiwe. Turudini kule. Turudi kule. Kwa hiyo ukiona jua linawaka na umetumia kila minsi, jua halinyamazi. Mwambie Bwana Yesu, nipe nguvu. Nitoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu, nipe nguvu niende kule na kutoka. Ila ukweli ni kwamba chini ya hii anointing yuko Mungu ambaye atakomesha mateso hayatendeki kwa Mungu. Biblia inasema, Mungu anasema, nimeahidi kwa kinywa changu, mimi Mungu nitakomesha mateso na hakika hayatainuka kwa Mungu. Amen. Sio, unaelewa kama naelewa? Mungu ambaye hakusii, Mungu ambaye anakuumba mbingu na nchi, Mungu ambaye anakuumba na wewe, Mungu ambaye anakuumba hao ambao wanakunyanyasa na kukutesa, anasema nitakomesha mateso na kamwe hayatakaa yarudie kwenye maisha yako. Amen. Pia dunia. Mimi Mungu nimefanya jambo jipya dunia. Ya kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu nimefanya jambo jipya duniani. Na kwa sababu ya jambo hilo, si unaelewa? Wakati nafundisha nimekuambia kwamba nitakupa majibu. Namna gani ambapo Mungu akitoa utasa kwenye maisha yako, uhakikishe ya kwamba ule wewe na sio Mungu. Mungu akishakujibu, wajibu wa kutunza ushuhuda ni wako. Sio kama naelewa? Wajibu wa kutunza ule muujiza aliotenda Mungu ni wa kwako. Kwa hiyo jibu ninalokupa mchana huu ni kwamba jambo lolote ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yako, ukalishuhudia ya kwamba huyu ni Mungu amenijibu, unatakiwa kulilinda kwa gharama. Amen. Na ndio maana watu wanaombewa leo anapona, ukikutana naye miezi miwili tatizo limekuwa baya kuliko ile mwanzo. Biblia inasema pepo mtokapo mtu anaenda sehemu kama ile pale, anatulia pale. Sawa? Alafu anazunguka kidogo kuangalia, baada ya muda fulani kuangalia nyumba yake. Je, kuna ulinzi au naweza nikapenya nikaingia? Akiona kuna nafasi, anaenda kuchukua saba wabaya kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Saba wabaya kuliko yeye. Alafu anarudi. Na hadi ule mtu inakuwa ya mbaya kuliko ile hali yake. Sikiliza neno la Mungu, mwanamke ambaye unakuja kwenye semina hii. Biblia inasema, tazama mimi Mungu nimefanya dunia. Sio, unanielewa? Mimi Mungu ambaye sikosei, nimefanya jambo jipya dunia. Ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Na kwa ajili yako mimba zitatoka. Na kwa ajili yako biashara
Moja mwajipa, ambao Mungu wa Mungu. Na Mungu ananitegemea mimi. Taifa linanitegemea mimi. Na wewe mwanaume Mungu alinipa ananitegemea mimi. Na watoto wangu wananitegemea mimi. Nasema okay, it is well. Mimi kama mimi ni jibu. Wewe ni jemedari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasema hivi, kumbe mimi ni jibu. Kumbe kwenye mikono yangu kuna majibu. Majibu ya Mungu wangu nayo mimi. Majibu ya watoto wangu nayo mimi. Majibu ya kanisa nayo mimi. Majibu ya taifa nayo mimi. Kumbe mimi ndio jambo jipi. Kumbe mimi hapa ndio jibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kazi ya mlinzi? Biblia inasema mwanamke ni mlinzi. Mwanamke atalinda. Si unaelewa? Mwanamke ni mlinzi. Na mwanamke atalinda vyote. Ana maana Biblia haijawahi kusema kwamba mwanaume mpumbavu anavunja nyumba yake mwenyewe. Biblia inasema kwamba familia nzima ina Mungu. Anakuja na kisa sababu kama lazima. Anaingia pale ndani kwa Mungu. Ghafla maelezo ni hapo. Haina kuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kuja hivi. Kwenye misiba anakufia na mchapo anatoka. Sasa kama ni Mungu fulani ni Mungu au kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana anakuwa ndio kakaiku kweli huyu chaumbishi hizo sio chaumbishi hizo kuna mwanamke mwenye roho mtakatifu kaingia baada ya atuongee sisi sana na waweze kutuongee sana kumisha kishani sisi tukiona kwamba ieleweke tunaenda kwenye maombi tesha kesho wana sio sivyo tukiona sisi tena eh kuendelea amen Mungu ameni mambo yote ya ndani sasa ukisha kujua kwamba mimi niko mwenye ndoa na kuna jaribu la ambalo linaendelea kwa friend usiongee tena. Usipige tena simu kwa majirani. Usipige. Nitaomba asubuhi nitaomba mchana. Kwa sababu nitakwaje na kuombelea Yesu. Yes. Na hiyo kwangu kama ni sisi. Yeah. Uhitaji kuendelea kulia. Uhitaji sana hiyo kusaidia. Yeah. Au uhitaji kususa. Hata ukisha maingira na watoto watatu na wewe baba. Kwa hiyo ukisusa unasusa hatima yako. Si unanielewa? Wanaume tunawahitaji kushindana. Mungu amewapatia uwezo. Mwanaume anaweza kukataa. Sasa mimi tunatumia mfano ambao ni mfano halisi. Lakini utakuta kanisa kamejengwa na mabati. Kamisa kapetwa na sababu tunafanya namna hiyo. Huko sifika sana. Anatokea mwanaume mmoja mwenye maono makubwa. Anasema ya kwamba mimi nitatafuta eneo la speech. Nitafungua huduma kwa speech. Wakati tunakuja hapa tuko na sadisho kusimake tu tunaweza kutufanyia nasema amna. Amna. Tutapata ile uzuri mesibichi. Tutajenga kanisa zuri mesibichi. Tutamwabudu Mungu mahali pazuri. Na hapa tayari Biblia inasema kwamba hapa sio sehemu yetu. Kuna eneo kubwa jingine. Tutajenga kanisa kubwa. Kanisa hili jengo tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwamba huyo mwanaume unafikiri kwamba huyo mwanaume ni mwanaume kawaida? Unafikiri kwamba huyo mwanaume makao hata ufuate? Unafikiri kwamba huyo mwanaume kinaona hawatafuatana na watamfuata? Wanaisha sisi watamfuata na watahakikisha kwamba maono, kama hakuna mwanamke mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho akazuia unawezekana mwanaume mwenye bora akishe. Kwa hiyo wewe unakuona mume wako unamwona kawaida. Mwanaume anaweza kumpata mkuu. Mwanaume anaweza kufungua kitu gani? Wewe unataka kwenda sana mpaka nani alisema anataka kufungua mkuu. Wewe unasema. Na unafanya kazi za baba leo. Unajua hivi unajua kama kuna makaba wanaambatana nao kushikilia kitu la kienda. Bibi chai. Maidia unasema maidia. Maidia ndio kuchecha. Yesterday I passed somewhere and broke this district. Eh, hawaleti district. Wanaiona nyota ya mume wao. Yes. Wanaifuata. Biblia inasema Yesu alipozaliwa wale wanajusi waliona nyota. Wakasema tumezoea kuona nyota nyingi. Lakini yale sio nyota. Tunaenda kuona nyota. Kuna watu wanaona wanamshikisha mawazo. Wameshaona ana hela. Kila siku anapenda biashara. Unajua tulifanya hivi, unajua mimi, unajua unajua. Wewe sasa mwenye mume wako huko nyumbani una kaloni. Mume wako akirudi, da
unarudi umechoka sawa, lakini once in a week, twice in a week, vaa nguo zinaonyesha kitu cha mazoezi na fanya namna hiyo, kafungue gate amka tano. Ukiona ukiona kama umejibizimisha chukua ile mtiki nyekundu paka hapa mdomoni ya kutosha kabisa, nukia ya kutosha kabisa, ambaye mlango utakuja kukufungulia gate. Kwani shule iko wapi? Kwani tano wana kitu kwa wanaoka kwa sababu kashaka nita kuja kama dharau kwa. Uanze kashacho. Uvunguni amefanya. Sasa ndio anakuja wapi hivi? Anafanyia uvungu. Anaenda kununua nazi, anapika wali na maharage. Ambayo shogaro kupika macho anaenda na maji mara hiyo. Mazao yale ya maharage anakaa chini anapika ile maharage na hiyo. Anachukua nazi ya kuku, maharage robo moja, nazi kuku, karoti 200 na kitu kingine kama 2500. Nazi za maharage na fedha. Mwanaume anakuwa kwa matatizo kama haya. Si chakula, yani nini niko napika kwa ajili yake. Anajua kitu kama na chenye. Sasa wewe kwenye hela zako nyumbani. Maharage anapika na ngano. Mwanaume anakunywa maharage na kusongeza na maji. Yaani ule wapi na maharage? Bidi ili umee na pesa uende na maji. Jamani wewe. Jamani wewe. Eh? Hapo nasema mambo yote bali maji hapo nataka kwa mwanamume nisinge kwa shida da. Nisinge. Kwani tuko busy, mimi sio tena chaka, niko busy. Lakini my friend ndani ya wiki natengaga muda kwa mume wangu. Sio naelewa, natenga muda. Leo najua kabisa anapenda juice, anapenda kitu fulani. Napika nyumbani mwenyewe. Na siku hiyo mapema. Na nipenda jambo mchezo wa kufungua gate. Akifika mimi, yani mimi niko busy na yeye. Unajitia chakula hiki hapa. Unajua unapenda kujisi hapa. Yeye anakula. Yani ndio mwanamume pekee mimi nzima sasa hivi kama mwanamume wangu mjini jamani. Una macho mazuri ya kazi mashallah. Ai ya. Kwanza nimeenda. Alipa ni. Kwa kwanza lazima nisa kwa sababu mimi ndio mimi muombe na mimi mtia moyo lakini nasema ali. Hey! Mimi ndio jibu lako my friend. Mimi ndio jibu. Wana tunaona mwanamke mchafu. Kamloga baba mwenyewe mchafu na udhie mimi ni baraka. Wana tati ni kwa mganga. Nafanya maombi kwa ajili ya Mungu. Namshauri vizuri. Akiongea nikasema sijibu na nyamaza kimya. Namwacha atulie na uje naye kwa mahaba. Eh? Eh. Mwanasi. Sasa baada ya kuomba na unaanza kubatia kwenye simu. Hivi si nilikwambia na ya hakupi na nyumbani hakupi. Namo sawa? Kwa mama tuko sawa? Hakupi hela na nyumbani hakupi. Kwa hiyo unatusababisha wewe na watoto wako. Unataka watisi. Mwanaume na mama analeta kuku. Akiwa nyumbani kuna furaha. Sio kweli? Watoto wamedalia hapa, watoto wamedalia pale. Watoto wamesema. Sikufundishi kwenye upande wa mwanaume pekee yake. Na kufundisha kwamba wewe ni mlinzi kwenye jamii. Wewe hapo unamjisi. Zaplate watu wengine kwa Yesu. Wewe hapo unaweza kusababisha wakati kule usimu wakati umalaya wakatulia wakaolewa wewe. Bwana Yesu. Mimi nasema Mungu kaumba jambo jipya wapi? Unaweza kitumbua Mungu akupatia mtaka shilingi maidia. Hapo unaenda kuuza kumbua baba maji. Kama una nyanya zimesoma kama dalaka kama unapanga na nyanya zingine zimesimama. Funga kilele. Oga, nenda katika kumbua. Hata kama ni bodreni ya huko. Sasa mpendo unapika vitumbua. Tukikuangalia huko unapika vitumbua. Yaani, hapo unapikia kuna michanga, kuna majifupa, na sufuria kuna nini. Hata tuombe tufike wapi, ya shika itatoka, hakuna mtu anakuwa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anakula uchafu hapa mjini. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anapikia nyumbani kwake chakula. Watu wanaacha kwa utulivu wanapiga oda. Utakuta usipite pesa nyingi. Sio kwamba ni uchawi, ni mazingira chakula chenyewe. Sasa Mungu amekupa neema ya kuwa mlinzi na kuwa mzalishaji. Usimwachie Mungu majukumu yako. Unatakiwa ufanye majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama kwa kwenye nafasi ya mama. Ukiwa kazini kwenye nafasi ya kazini. Ukiwa kwenye jamii kwa kwenye nafasi ya jamii. Usifanye injili kama ngumu wakati mwingine nanga tunaongea tunasababisha injili na kuwa ngumu. Watu wanatona kwenye dhisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ameumba
Mwanamke ndio jambo kubwa. Biashara yako ya 20 ina uwezo wa kuzaa ikafika milioni 2. Ukijua kwamba wewe ni mlinzi kwenye biashara zako. Familia yako inayoyumba, dada zako wanayumba, kaka zako wanayumba, baba na mama hawaeleweki, wewe una uwezo wa kuleta vitu vyote pamoja na mambo yote ya kushusha. Ukiwa ndani ya kanisa, hakikisha kwamba unakuwa waridi, unatukia. Watu wakimbilie kuomba ushauri. Watu wamfuate wakwambie mambo yao. Watu wakuamini kwenye ishu zao ngumu. Hakikisha unakuwa baraka. Wewe ni jibu kwenye taifa la Tanzania. Wewe mwanamke ni jibu kwenye mkoa wa Mtwara. Wewe mwanamke ni jibu kwa watoto wako. Wewe ni mwanamke ni jibu kwenye kanisa la Mungu. Kuna kitu unaweza ukafanya kikasababisha watu wengine wakapona wakabaki salama. Kuna kitu unaweza ukafanya utaso ukakoma kwenye nyuma. Kwa neema ya Mungu mchana wa leo yako mafuta mahali hapo ambayo mimi nasema nitakomesha mateso hayatarudi tena kwa mara ya pili. Ninachokusii kwa jina la Yesu, ukikomesha mateso, Mungu akikusaidia ukatoka kwenye utasa, bela muujiza wako mikononi. Nenda mtakatifu kuanza biashara.
biashara. Muombe Roho Mtakatifu atakupa watu na biashara, atakupa hela. Sio milioni 10. Alikupa watu na milioni 10, atakupa na hela. Ukiona mambo milioni 10 ndio unaoishia watu sahihi na watu wengine, fungua macho, ona macho, maliza kitu kwa kwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunaenda kuomba Bwana Mungu ya kwamba akomeshe matisho. Yesu kitu na kule maisha yetu. Na Roho Mtakatifu akupe uwezo wa kugundua ya kwamba wewe ni jambo jipya na unaweza ukawa baraka kwa maisha yako. Katika jina la Yesu. Sema baba yangu, baba yangu. Katika jina la Yesu. Asante kwa mchana wa leo. Asante kwa kuniamini. Asante kwa kuleta kwenye semina. Kutoka hapa kwenye mafuta ya kukomesha mateso, ninakuomba komesha mateso yangu, lakini nipe neema ya kulinda miujiza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, bariki kazi za mikono yangu. Roho Mtakatifu, fungua kazi zako katikati ya miaka. Roho Mtakatifu, rejesha nisivyovijua kwenye macho yangu. Roho Mtakatifu, nipatie mawazo ya biashara kwa jina la Yesu. Nikifanya biashara izae kwa jina la Yesu. Mimi kama mama, nyumba yangu izae na kuongezea kwa jina la Yesu.